Takriban watu 10 wamepoteza maisha huku wengine wawili wakisalia na majeraha mabaya baada ya wahalifu kuvamia kijiji cha Dumaai Malkamari, kaunti ya Mandera. Waliofariki ni pamoja na mtoto wa miezi 8, wanawake 5 na wanaume 4 waliopigwa risasi kwa karibu na kuashiria kwamba huenda shambulizi hilo lilitekelezwa na watu ambao waliwavamia nyumbani kwao. Mkuu wa usalama eneo la Kaskazini Magharibi Mohammed Biriq amethibitisha kisa hicho na kuongeza kwamba ametuma maafisa zaidi katika eneo hilo ili kutuliza hali. Mine is to ask for calm as the government makes efforts to arrest all those who were involved in the planning, in the organizing and the coordination of that attack.